kupenda. Baba naliaka? Sio. Mimi ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa? Wewe ni mgonjwa? Kichwa inaniuma. Nguvu ya hapa leo. Mimi ni mgonjwa. Hai joto lako sio nyingi sana. Kwani una kichwa tu? Kichwa inaniuma. Kama kichwa nakuuma wewe meza dawa. Kwani? Meza dawa? Una meza dawa? Tena unakuja kuniuliza kichwa inaniuma. Yaani wewe ni mtoto mdogo. Meza dawa. Dawa tu. Una balaa imeletwa duniani. Ndiyo korona. Ndiyo hii meza. Eh? Ndiyo hii meza. Mwanamke nimekuambia meza dawa. Sasa ukiniletea meza, mimi hata nitafikiria uko unaniandalia chakula. Meza dawa huko kwa nyumba. Sio kuniletea meza namna gani? Kwanza umesema meza. Meza dawa kwa nyumba. Chukua dawa meza, sio meza hii unaniletea nini? Huyu mwanamke alienda shule gani? Ndio kwenda kukua mwagilu uliongeza ushezi. Namna gani? Nikwambia meza dawa. Huko na unaniletea meza hapa. Nifanyie nini meza? Kwanza sija.